bani ma. Pepani, Uredoya, Bama, Manango, and Dita. For America, come away. America, Mozambique, Uganda, come come. Johannesburg. Mamaliza sukuru? Namaliza sukuru. Iyai. Anae mujipunzira. Sukuru si mache Edward. Iyai. Sukuru si mache Edward. Kika chedwa ndi yatu ya kare. Kati mamba 1A, 1B. 2A, 2B. This means my teacher do it. Kuyangura watu usha makumi. Kuyangura pangono watu usha. Kainu.
Asikana, osekelera. Sinaone.
Bambo pa airport ya ba ya zungu ya amati piso. Amati tani. Eh bas airport ya zungu. Eya. Yeah. Eya yeah, zina usimungaliti. Iya yeah, hii. Eya. Yeah. Ndiro kera kumene kwa piso. Eya. Yeah. Piso. Eya. Yeah. Eh bambo inavuta ndeke. Inazizi duwa tu inji. Eh? Yeah? Ah ah. Inje ni andeke kuzizi? Eh. Hey. Uma kwesi. Bambo kunja tu siwa sewe. Akamati tu kunja mma sewera. Ni wapi? Ah. Zili kunja ife naziwone kibaduye chatu. Kuno tikujedwa. Tikujedwa. Chiri mukapolo oende. Kuma ife sitiziwa. Kuma ife sitiziwa. Chiri mundende. Kungo bado wabaja. Ya. Yeah. Chiri mundende. Ya. Yeah. Kuma ife sitiziwa. Mpaka na kuzafa. Ndeku turuga kwaji. Bambo zili kunja zopia. Ndeke ya zizi. Driver, uti ai alize maki ndege kukana. Ama ine. Uti alize maki ndege kukana. Palanda ni pamene. Palanda. Ama ine. Nde aziji pembe. Alabari, chikanke ni. Yeah? Hey. Abale ndikanke ni. Ndikanke ni. Driver wa ndege amene. Ya, ndikanke ni ndai ne nao za zangu. Eh. Basi muja, muje mundege mu. Eh. Ndadinu, mundu taenda naye bwino uyu. Eh. Chisakane ya. Eh. Ke ndisike tikanke. Pa munde tinaika. Ndikanke ndege. Eh. Ndege ndega ikazizira nje ni makangidwa. Ti. Singa dikali moto. Ni makia tu. Oh. Ti. Dimezo dinamba hii. Ah, ah, ba. Majority make it in the hotel. In the hotel. I would like to come and see the church. I'm a need to leader. You come and see the church. Hey, yeah, fire to one day. We need to leader. My foot has an eye. Bambo, then I'm going to pick up America. In that land, they get good. I might be that way. Tanya Muga Pana for America. Babu kafikanzi nda wa Amerika. Ya, sito la Amerika. Bambo. Bambo. Muta bala chonchi. Bambo. Muna bala chonchi. Chonchi. Ananga onda mandike mananga mene yo. Ah, kuziwa nandiyazo. So bali jina ndabuisa kumene kwa nikimosi. Ya. Bambo ali yese. Ya. Olo mwana. Ya. Kizungu. Hey. Iwi, uyu wajizi wajizi. Azungu anakakonda. Eh, ii. Azungu anakakonda. Na jambulisa ndia Azungu. Eh.
Zungwali ya seni jambulise nanu. Ni jambulise nanu. Jambulise nanu. Azu. Bambo. Mume wa uzati matoke na kumarau? Babas. Kwanji. I'm going to go to America. I'm going to go to America. Madonna. Izuyo. I cannot believe it, Madonna. Kuje go pano? Yeah. Dabura dilasa zi. I'm not going to be able to do it. Bambo kupita kwa America ukala mezi iwi. Yeah. Siku nilo seti. Sungate ukala kumuti kunosa mati. Kwa America bambo, kwa America sima sewera. Basi mundu wazingo uje nzimbe. Kosa muona uje nzimbe. Kuma kumalawi kuno. Kau. Kau nzimbe. Kau. Mako kwa nduji. Kuponya pena pali pose. Amalawi ziko lindiratu. Tio nonga ziko lindiratu. Wina hati wabama gesama telefoni. Mundi hambo zama telefoni. Wina wakwesa polo ya magesi. Kwa Amerika kulipe. Wina kukoza, wina kukoza chipi sitete hapa. Amalawi ziko lindiratu. Tikari wononga, siti katenga ziko lindiratu kwele kanya. Kwa Amerika kulipe. Awa mwanao alikusaza Afrika. Ama kwele basi, aga mwone mwanao. Nukumaa uza andu, nilikuwa nukupita kunja. Kosa kwenye nandazo kapo.